Na vile Clouds TV hapo unasema mwenye kwenye video iko vipi? Kwa hiyo video iko tayari. Ya goma hapa. Yaani video nayo hii hapa. Sema tumepanga kwanza wasikilize audio. Ah, concentrate okay. Kwanza na audio. Alafu Ijumaa tunawaachia video hii hapa pete nayo ndio shahidi okay. Na uchongo. Tusikie la mwisho kutoka kwa mwana FA. Kuhusiana na ICT. You guys back kama ni aje? Unajua kuna